Watu wa Thika hamjambo? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency the Deputy President. Hata mimi ni yes sir. Nilimwambia Mheshimiwa Kibaki yes sir. Nikakuja Uhuru Kenyatta nikamwambia yes sir. Nikakuja William Ruto na Kindiki yes sir. Ukiwa yes sir utabarikiwa na utaenda mbali sana. So msiogope yes sir. Mimi nimekuja sababu huyu mjumbe wenu ni mjumbe ambaye nilifanya kazi na yeye. Na huyu Kichungwa ameshinda kazi ile mimi. Nilikuwa nafikiri, nilikuwa namwambia wewe usiweke ofisi hii chini sana. Lakini ametosha ama hajatosha? Huyu Kichungwa ametosha ama hajatosha? Na unajua mimi na Deputy President tulikuwa majority leaders. Tukasema yes sir. Mungu akatubariki akatufanya mawaziri. Yeye akabarikiwa tena kwa sababu alisema yes sir kushinda mimi akakuwa Deputy President. Sasa hata mimi nitaongeza speed sana ya yes sir. Hata nyumbani mama mimi namwambia yes madam. Mimi nataka watu wa Thika munisikize vizuri. Mimi nilikuwa mbunge nikiwa na Mheshimiwa Kibaki akiwa mjumbe wa Othaya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa mjumbe wa Gatundu South. Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mjumbe wa Lang'ata. Mheshimiwa William Ruto akiwa mjumbe wa Eldoret North. So mimi nikiongea ninajua maneno mimi ninasema. Na mimi kabisa hiyo yes sir muendelee. Mimi najua hapa jamii yote ya Kenya wako hapa Thika. Hata mtu wa kwanza ambaye alikuwa chairman ya KANU hapa Thika wakati wa hayati Kenyatta alikuwa Msomali. Na mnamjua hiyo mzee marehemu Ali Kabati. Na mimi niko na Wakikuyu kwa heshima ya Wakenya wengine. Miaka 20 nilipigiwa kura na Wakikuyu huko Garissa. Hata wakati ile nilikuwa katika chama ya ODM 2007. Juu walipigia Kibaki lakini chini wakalipigia mimi Wakikuyu wa Garissa. Hii maneno ya cousins musisikize. Wakikuyu na Wasomali wanaishi kila mahali Kenya. Sisi tunataka ule anaunganisha Wakenya wote bila kabila, bila rangi, bila dini na bila mahali wametoka. Mnasikia? Watu wa Thika mnanisikia? Hilo makosa pekee watu wanamwambia William Ruto amefanya ni makosa ile wanasema anaunganisha Kenya. Anaunganisha dini zote. Anaunganisha kabila zote. Anaunganisha jamii zote. Mimi niko na haki ya kuishi kila mahali. Ukisikia mtu, na siku ile nilikuwa na huzuni sana kwa sababu mimi nina marafiki wengi Kenya kutoka jamii hii. Mimi nililinda serikali ya Uhuru Kenyatta kushinda mtu mwingine. Mimi nilikuwa Mkikuyu. Si nilikuwa leader of majority.
Wakati nilikuwa nalinda serikali ya Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Mkikuyu. Wakati nilinda serikali ya Mwai Kibaki, mimi nilikuwa Mkikuyu. Kulinda serikali ya William Ruto ni makosa? Hakuna makosa. Ni makosa? Hakuna. Sasa wengine walituanzia siasa ya mlima na Kenya ingine. Hiyo barabara ni mbaya. Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins, ni aunties, ni brothers, ni sisters. Mwambieni wale washindwe, washindwe. Nchi nyingi jirani zetu zimeporomoka, zimeharibika kwa sababu ya siasa ya ukabila. And we must not allow, as a country, we must not allow forces of evil that preach tribalism, division, hatred, disunity among the people of Kenya. Your Excellency, ukinikubalia, mimi nataka watu ya Kiambu mujipigie makofi. Katika ile bima ya SHA, katika ile bima ya SHA hapa Kiambu County, watu ambaye kiasi yao ni karibu 720,000 people have registered for SHA. Lakini kwa sababu wale watu wanaishi Kiambu ni 2.4 billion, ukilinganisha Kiambu iko number 18 katika county zote za Kenya. Kuna watu zaidi ya 1.4 million hapa Kiambu hawaja register na SHA. Na nataka niwaeleze kabisa, serikali ya Mheshimiwa Ruto ilifanya ile ambaye ilishindikana wakati wa Mheshimiwa Kibaki, wakati wa Rais Uhuru, ya kupatia bima wale wa Kenya ambaye hawafanyi kazi, hawachukui mishahara. As the Deputy President said, only 20% salaried people were covered by NHIF. Your Excellency, as I was coming here, kwa sababu kwa sibu yangu iko 23.6 million wameregister katika SHA. Hospitali zote ya level 2 na level 4, dispensary, health center, sub-county hospital, unahitaji kuregister SHA, uingie utibiwe na utoke bila kulipa chochote. Hiyo imewezekana kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii ya rais wetu, na sisi pamoja na makamu wa rais ambaye tunafanya kazi. Today, na ukienda kwa hospitali ya serikali, ukienda ya faith based ama private, level 1 to level 2 inalipwa na serikali na ni bure. Mimi naomba watu wa Kiambu County,